We give you praise, Lord. We give you praise, Lord. We give you glory, Jesus. We magnify your name, Lord. We exalt you tonight. We glorify your name, Jesus. We glorify your name, Yahweh. Zebala bala ya tatulu zanda bala bala ma zikala baba baba bala yande zioda maku riandu zanda la ya la baba bo ndela ziandu bazuka. Father, in the name of Jesus, we bless your name this evening. We lift your name, O Lord. We exalt you in this place. We magnify your name, O Lord. Thank you for enabling us to meet again in your presence. And Lord, we pray, thanking you for the sessions that we've had. We have prayed, we have worshipped, we have given you your name praise as we danced, as we lifted up our voices. Thank you so much for the moment now that we are sharing from your word. We pray that, Lord, you speak to us. We ask you to minister life unto us in the name of Jesus. Meet us again. Meet our lives again, Lord. Even those that are watching and that will watch, we pray for a visitation. We pray for open heavens in the name of Jesus. We give you praise and we honor you. Loosen my tongue that I may speak your oracles, Lord. In Jesus' mighty name, we pray and believe and we say, amen. Amen, amen, amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. We can take our seats in the presence of the Lord. Even as we appreciate the team that has been leading us. Asanteni sana kwa kutuongoza vizuri. The Heart of Worship team. God bless you so much. Amen. Ni jioni njema leo ambayo Bwana ameitenga na akatupatia tupate kukutana katika uwepo wake. Wale ambao mnatutazama, karibuni, na wale ambao tuko ndani ya nyumba, karibuni sana kwenye kipindi hiki. Naomba tuendelee kuhitimisha katika mada ya mbingu zilizofunguliwa. Isaiah 64 verse 1 imekuwa our theme verse mwezi wa Septemba, na Mungu amezidi kututembelea sana sana. Tulipokuwa tunasema Mungu anapasua mbingu na kuja milima inatetemeka kwenye uwepo wake. Naomba nilete funzo jioni ya leo, na litakuwa kama hivi. Ni kama practical ya aina fulani, how to see the Lord in an open heaven. How to see the Lord in an open heaven. Mungu akipasua mbingu na aje, inawezekana wengine wasimuone. Lakini kuna wale watapitia hii practical session na watapata neema na uwezo wa kumuona Mungu. Ukiona Mungu ama ukisikia Mungu, unapata kupelekwa hatua nyingine. Unapata hatua nyingine katika Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo naombea kila mmoja wetu tukapate hatua katika Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. How to see the Lord. Jinsi ya kumuona Mungu. Na nyakati ambazo ameshuka. 2 Corinthians 3:16. Unaweza nipatia NKJV. Nione vile itakuwa. 2 Corinthians, asante, apo sasa. Nevertheless,
Ni funzo, tunafunza, tunajifunza kwa hivyo, siendi haraka. Nevertheless, when one turns to the Lord, the veil is taken away. Nipatie verse 18. But we all with unveiled face. Unveiled face ni uso ambao umeondolewa pazia. Sasa verse 16, pazia imeondolewa wakati alimtazama, wakati alimgeukia Mungu. Sasa verse 18 inasema, let me be there in Kiswahili also. Kiswahili. But we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano uo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Wacha nieleze kidogo tu. Wakati tumeondolewa pazia na tuna behold, tunaangalia kama vile unaangalia kioo. Ukiondolewa pazia, unaanza kuona Mungu, na inakuwa ni kama kioo ambapo kuna vile mnatazamana, vile unajiangalia kwenye kioo, yule unayemwangalia na kuangalia, kuna utukufu wa Mungu unaupata unapoanza kumuona wakati pazia imeondolewa. Na ndio sababu kufuatia utukufu wa aina hiyo, tunapata kubadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu wa juu, tukafanane naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuwezeshe kufanana naye katika jina la Yesu. Anapokuondolea pazia na uanze kumuona, kuna utukufu unakuja kwako. Wakati Musa alienda mbele ya Mungu nyakati fulani, alianza kuwa na uso ulio na utukufu fulani. Kwa sababu ya kukaa wakati fulani pale, akawa akirudi katika watu mpaka ajiweke pazia. Ndio huo utukufu usiogofie watu. Nyakati hizi tunapata utukufu huo wakati Mungu ametuondolea pazia. Tunaanza kumuona. Tunaanza kujua anapenda nini. Tunaanza kuona anataka nini. Unapomuona unamsikia vizuri zaidi. Mungu akakuwezeshe ukamuone majira haya na kuendelea katika jina la Yesu. May you see the Lord. May you see the glory of God. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, tunarudi verse 16. Ili tukaone Mungu, mpaka tugeukie Mungu, ndiyo pazia iondolewe. Kumuona Mungu haitafanyika tu. Kuna procedure. Ya kwanza, when one turns to the Lord. May someone turn to the Lord. Tonight we are going to learn how to turn to the Lord. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji, ile pazia
Hey, kumbe pazia iko wakati ambapo mtu ajamgeukia Mungu. Wakati mtu ajaanza kutambua kuna Mungu, kuna pazia. Unbelievers wako na pazia kwa sababu hawajatambua kuna Mungu. Aya, hata tukiokoka tusipotambua na tumgeukie, tunaachilia pazia inayoziba kuona Mungu. Pazia ya aina yoyote, pazia inaleta ignorance, inafanya mtu asijue kile anafaa kujua, asione kile anafaa kuona. We break every veil in the name of Jesus. We refuse to be veiled in the name of Jesus. Tunakataa kuwa na pazia. Na jioni ya leo tunajitangazia tutamgeukia Mungu. Amen. Yes. Wacha sasa nianze hivi. Ninaanza tu, nilikuwa tunatanguliza. Sasa angalia hapa. Jinsi ya kuona Mungu inaanza na kugeukia Mungu. Jinsi ya kuona Mungu na ukamsikie vizuri na ukafellowship na yeye inaanza, it starts with turning to the Lord. By turning to the Lord, how do I see the Lord? In an open heaven. By turning to the Lord, by turning to him, by turning to him. When one turns to the Lord, the veil is taken away. Sasa hapo nataka tujifunze. Hii kutan ni nini? How do we turn to the Lord? Imagine, hii part ya turning to the Lord ndio inashikilia kutoona Mungu. Ai? Asijui kama umeshika hiyo. Unless one turns to the Lord, their veil is in a place. They cannot see God. Even if God comes, they can't see God. Because their veil is on. They did not turn to him. Unless one turns to the Lord, they cannot see the Lord. Because when you turn, the veil is taken away. So how do we turn to the Lord? Number one, tutasoma Hebrews 12:2. Na we leta hiyo version tu. Nipatie amplified. Taka nilete maana ya kwanza ya turning to the Lord. Iko hivi. Looking away from all that which will distract, unto Jesus, who is the leader and the source of our faith. The first part, looking away. Kwa hivyo, hatuwezi tukamtazama, tukamgeukia kama hatujaacha mengine. Now, can I use English? We cannot turn to the Lord before we turn away from others. So the first point is, turn away from all else. Turn away from all else and fix our eyes on Jesus. Turn away from all else. Turn away from all else. Kama tutaona Mungu, kama tutasikia Mungu, nyakati Mungu ameshuka, nyakati Mungu anaongea, nyakati Mungu anatenda, mpaka tumgeukie, tunapoonyesha kisoga na mgongo, mambo mengine ambayo yalihitaji tujaangazie. Kuna mambo yanahitaji uyaangazie nyakati ambazo unataka kumuona Mungu. Wacha ni kuambie, unless we turn
In fact, kuna commentary inasema, kuna meaning ya turning. The original meaning inamaanisha, turning your back to one. Turning your back to one. Wakati umegeukia upande fulani, kuna upande umeuonyesha kisogo na mgongo. Sasa hakuna kumgeukia Mungu kama kuna mambo, kama hakuna mambo hatuonyeshi kisogo, hatuyaachi. Kuna mambo tunafaa kwanza tuyaache kwa muda. The other meaning, there is turning away from destruction. The other meaning ni one who no longer cares for another. One who no longer cares for another. You know, for you to turn to God, you have to stop caring at something. You have to stop caring on something else that demanded your care, that demanded your attention. Wacha niwaambie kitu. Hii ndio sababu watu hawasikii Mungu. Akiingia kwa ibada, anabeba shida zake. Anaabudu, lakini bado kuna mtu amembeba kwa moyo, alimuumiza. Hivyo basi hajamgeukia Mungu bado, kwa sababu kuna haya mashida na mambo magumu, hata kama ni urgent, yanahitaji yaonyeshwe kisogo wakati ambapo tumemgeukia Mungu. Kama umeshika, sema amen. It is a distractor. To raise your hands up wakati bado mawazo yako yako katika jambo fulani, it is a distraction. At that point, we have not yet turned to the Lord. When we turn to the Lord, we show our back to something. We no longer care. We stop caring for some time. The time that we are going to be with the Lord, we stop caring. No wonder God is supposed to be number one. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto us. It is not about seek God in the midst of your issues. It is about seek ye first. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Mungu atupatie neema. Kuna mambo nyakati zingine tunaingia kwa ibada lakini yako na sauti sana. Hii jambo itakuwa vipi? Mengine hata yanafanya mpendwa asiende kanisa. Yanaongea sana moyoni. Yana sauti. Inakuwa kwamba hakuna ibada inaendelea moyoni. Kile kinaendelea ni attention to something that is happening, to something that is underway. May God give you grace tonight. Grace to turn to him. When you turn to the Lord, there is a reward. All the veils against your lives will be taken away. Afadhali pasia yondolewe na upate suluhu ya hayo mambo yanao kusonga, kuliko kuwori, kusumbuka, na usumbuke, pasipo na suluhu. Afadhali kumgeukia Mungu, pasia ikaondolewa, tukapata suluhu, kuliko kukana hilo shida. Katika wakati ambapo tungemtafuta, tungemgeukia. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Turning to the Lord. Turn to him. May God help you to turn to the Lord. Every time we come to the service, it is a moment to turn to God. Kila wakati unapoenda kuomba, sijui kama umeomba mawazo yakiwa mbali, sijui kama umeshaomba mawazo yakiwa mbali. Mimi nishawaiomba. Mawazo yakiwa ni shakata karabala, lakini mawazo yako mbali. Mungu atusaidie. Kumbe hata mimi nimejua
Nikitaka kuomba maombi ambayo yanamaanisha, I will turn my back on something. I will turn my back on something in the name of Jesus. Looking away from some distraction to Jesus. To Jesus. To Jesus. To Jesus. To Jesus. Number two. Focus on God's word. Focus on God's word. Kuna version inaeleza about the word. I think it is Amplified Flan. Inasema, from all that distracts to Jesus. No. It is 2 Corinthians 3:16 Amplified. 2 Corinthians 3:16. Amplified. 18. Pole. 18. Look at this. 18. Angalia hii. With unveiled face, continue to behold in the word of God. Ebu angalia hiyo. Kile anaona wakati pazia imeondolewa. Anaona neno. Na binadamu hataishi kwa mkate pekee. Bali kwa kila neno. Anaona hilo neno. Anaanza kuona neno. He continues to see the word of God as in a mirror. The glory of God. You know, focus on God's word about himself. Wacha tuanze hapo. Focus on God's word about himself. Tunaanza hapo. God's word. Wakati unataka kuabudu, wakati tunataka kuimba, as in kuomba, wakati katika ibada, focus, number two, focus on God's word about himself. Yeye ni nani? Ebu ni kuonyeshe Hebrews 1:3. You can bring a simpler version. Wacha nisome Kiswahili, Hebrews 1:3, ni kuonyeshe kitu niliona cha Yesu. Hebrews 1:3 inasema hivi. Yeye kwa kuwa ni mngao, yani Mungu ni mngao. Ukiingia katika ibada ukiwa na hii wazo, my friend, you will worship. Utaabudu. Yeye ni mngao wa utukufu wake. Yani Kristo ni mngao wa utukufu wa Bwana, wa Baba. Na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu. That is Christ. When you come to worship such a God who is beautiful in his glory, you just cannot help but come down, but just leave everything, but just worship him. Because he is of his glory. Jesus is the express image of Jesus, of Abba Father. He upholds all things. Anashikilia vitu vyote. Yani unaingia katika hiyo ibada ama hiyo prayer session, unajua hata kama kuna shida, Mungu anashikilia vitu vyote katika neno lake. Mungu anashikilia hata hilo jambo. Ninapoiacha kwanza niangalie Mungu. Huyu Mungu ninayemtazama anashikilia vitu vyote katika neno lake. There is no reason to worry and to feel like you are sinking and you are vanishing in problems. God upholds all things by his word. Utapata ujasiri. Utainua kilio kwa Mungu. Utainua sifa. Moyo wako utabubujika na faith, imani. Maana kuna kitu umekuja ukielewa cha Mungu katika neno lake. Nilisoma mahali Abraham anasema sababu moja ya kwenda kutaka kumuua kijana yake, wakati Mungu alisema atolewe kafara, alisema nilijua hata nikimtoa uhai Mungu ako na uwezo wa kurudisha. Sijui kama ulisoma hiyo hapo hiyo scripture. Anasema
ujasiri wake si ati ange lose mtoto. Anasema mimi najua nikimkata Mungu nimemtii, lakini akona uwezo wa kumrudisha tena. Ai? Ujaona Yesu akitoa Lazaro akiwa ameoza mpaka anapona akiwa hai. Anatolewa kwenye wafu siku ya nne, anapona vidonda vya kuoza akiwa hai. He upholds all things by his word. When you know this, you can worship. When you know this, you can surrender. When you know this, you can release yourself unto God. May God help you and help me to come to him with an understanding. Na nika, you know, niko katika, unajua wakati uko na hiyo neno, unamuona sasa. Neno kama Hebrews 1:3, 1 Peter 3:22. Unakuja na kujua ni nani umekuja mbele yake. He has gone into heaven and is at the right hand of God. Angels and authorities and the powers having been made subject to him. Kila mamlaka na nguvu ziko chini ya Yesu, chini ya miguu ya Yesu. Hakuna utawala ulio juu ya Yesu. Yeye ni mkuu. Hey, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. John chapter 13:3. Focus on God's word. This is how to see God. John 13:3. Jesus, knowing that the Father had given him all things. Yani, na unajua, tunaambiwa we have been given all things, even Christ. Na unajua kwanza alipatia Yesu kila kitu. Haukuji kwa Mungu ambaye amekaukiwa. Anaweza kupeana vitu vyote. Hii inakufanya uanze kuona Mungu. Unaanza kuona Mungu. Jesus was given all things into his hands, and that he had come from God and was going to God. Hata sisi ni vile vile. Tulitoa kwa Mungu, tunaenda kwa Mungu. Kuna mambo tukiangalia katika neno tunaanza kujiona na tunaanza kuona Mungu. Did you hear? Sijui kama ulisikia mtu akisema vile unajua Mungu ndivyo utarespondi kwa vitu. Vile tunavyomjua Mungu ndivyo tutarespond katika hali zetu. Kama Mungu wa huyo mtu ni mdogo, atarespond kwa njia ambayo anaonyesha Mungu wake ni kidogo na kuna mambo hawezi. Hai, we, si ukikosa kujisaidia Mungu hata kusaidia. Yani huyo Mungu mpaka umsaidie ndio akusaidie. Sasa hiyo ni huyo ni Mungu kidogo. Anahitaji umsaidie. Sisi tuna work, we co-work. Tunataka kujua kufanya kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maeneo mengine tunaweza kusoma na kupata zaidi na zaidi. Number 3. Think about Jesus. Think about what Jesus went through and never gave up. Hebrews 12:3. Think about what Jesus went through. Unajua mashida ndiyo chanzo ama ndiyo jambo la kwanza watu waone Mungu? Mashida. Mashida. Sababu ya watu kukosa kuacha kanisa, mashida. Alikwazwa. Kulifanyika hivi. Mimi nyumbani si naonewa kwa sababu ya kujiunga na hilo kanisa. Think about Jesus. Think about what Jesus went through and never gave up. Hata tunaambiwa consider. Ukikuja na hii approach utaona Mungu. Anytime you go for prayer, kumbuka hizi vitu. Hata mimi nazihitaji sana. Hata kuliko kila mtu. Consider him who endured such hostility from sinners. Yesu alipitia uadui. Kuteswa na watu ambao hawajui Mungu.
Na kuna version inasema he did not threaten them. I believe that is amplified. Anapitia wanampitisha mambo awaambi mwinyi mnajua mimi ni nani? Nyinyi mnajua huyo mnachezea chezea ni nani? Mnajua huyo mmenguza hivyo ni nani? Hapana. Angalia hapa. Eh? Sijui nimeona wapi. Verse 3 and 4. Verse 4. Bado sijaona, sikumbuki iko wapi, lakini you have not yet strangled and fought against the sin to the point of shedding blood. Imagine unaingia kwa ibada na uko na changamoto na unakumbuka Yesu. Unapokumbuka Yesu na ukumbuke yale alipitia. Na yeye alimwaga damu akiresist vitu. Ukikumbuka Yesu utaacha hiyo jambo kwa wakati. Na ufikirie Yesu na umuinue Mungu na uweke mawazo yako kwa Mungu. Usahau kwa muda. Biblia inasema hapa ukifikiria mambo Yesu alipitia katika watesi unaacha kuwa mtu wa giving up easily. Verse 3. You don't give up easily. You don't get tired easily. That is why there are people who don't pray kwa sababu they are just tired. Mimi nimeomba. Brother nimeomba. Mwaka mzima nimeombea hili jambo. Hakuna kitu nimeona ikifanyika. They just get tired. Mimi ninaabudu Mungu. Mimi amenifanyia nini? Anauliza. Nitamwabudu aje? Mimi ni kama sijaona. Hata nimeomba lakini ni kama mambo yameendelea kuwa mabaya. You cannot get tired. I declare tonight, may every weariness be taken out of someone in the name of Jesus. Kila kuchoka kukaondoke sasa. Katika jina la Yesu, ukapate mafuta mapya. Mafuta, the joy of the Lord. Oil of gladness upon your life. In Jesus' name. Anza kufikiria about Jesus. Unaweza hata kuandika na ukasome 1 Peter chapter 2 verse 23 and 24. Mambo Yesu alipitia. Na tunaambiwa consider. Wakati unasikia uko weighed down, umefinyiliwa chini, unaambiwa consider Jesus. Kwa hivyo hakuna mmoja wetu ambaye ako na ugumu wa kukosa kuabudu. Consider Jesus. Unapitia nini? Consider Jesus. Unapitia nini? Consider Jesus and what he went through in the hands of sinners. May God give you grace. May God give us grace tonight. Amen. Mimi naomba nilete benefits of turning to the Lord. Number one, tumeona jinsi ya kuturn to the Lord. Nimeacha moja, point moja tu inasema, do what you see Jesus, the Lord doing, lakini hiyo sitaingia. Nataka niende kwa sababu ya muda, benefits of turning to the Lord. Number one, the veil is taken away. Mimi nataka nikae bila pazia ya kuniziba. Do you know, some of us tunahitaji tu kujua perspective ya Mungu katika jambo fulani tu. Stress iishe. Kuna mtu alikuwa anaombea uso wake. Anasema Mungu, aki unaona vile nakaa. Alizaliwa akashikwa na palsy, facial palsy. Uso ukazaliwa ukiwa na type fulani, uko kombo kidogo. Na akaanza kuambia Mungu na wewe ona vile. Na unajua alikuwa amerogwa, kuna mkunga alikuwa anataka maisha yake mambo kama yale. Na sasa akakuponea. Sasa uso inakaa vingine. Sasa akaomba, Mungu akamwambia, hii uso yako haitawahi badilika. Sitaki nikubadilishie uso. Hii ni trademark kwamba ulipitia katika moto fulani. Yani kuna watu tunahitaji tu perspective. Veil ikiondolewa tunahitaji tu tupate perspective. Stress iishe.
May God take away every veil in the name of Jesus. This is in 2 Corinthians 3:16. Number two, receive his glory for transformation. We receive his glory for transformation. 2 Corinthians 3:18. We receive his glory. Wakati tumemgeukia Mungu, tunapokea utukufu wa kutubadilisha, tukae kama yeye. This is what we just read. Number three. Isaiah 45:22. We receive salvation. We receive salvation. Isaiah 45:22. We receive salvation. Angalia hii. Look to me and be saved. Kuna verse nilisoma mahali ilikuwa inasema, Lord, we look up to you in our snares. Tunakuangalia wewe Mungu tukiwa katika mitego yetu. Already tumetegwa, tumeingia katika mtego, tuko pale tumenaswa. Tunakuangalia wewe. Na wewe unatunasua. May God take someone out of their snares just because of looking to him. Amen. So you receive salvation when you look to God. Ukisahau na mambo fulani, mashida, distractions fulani. Na naona kuna testimony mtu anasikia leo atapata. Wacha nikwambie siri. Kama utafanya practice ya kukua na kila siku wakati ambao haufikirii mashida na ufikirii mambo yanayo kuja na kila wakati kwako, unamgeukia Mungu kila siku, na hiyo wakati unamwabudu, unaomba, hiyo wakati inakuwa sasa hayo maombi ni speciali. Wacha ni kuambie, na kupatia miaka mitatu, kutakuwa na mambo fulani katika maisha yako unasema hii nilipata kutoka kwa uwepo wa Mungu. Ukikaa kila siku uko na tabia ya kugeukia Mungu, kugeukia Mungu, kuna wakati utatoa ushuhuda. Na kuambia, utaokolewa kwa mambo, utaondolewa pazia, na kuna vitu utaona. May you receive it in Jesus' name. Number three, we receive joy and hope and stop being shaken. Acts 2:25. We receive joy and hope. Mimi nataka kupokea furaha. Nataka kupokea furaha na matumaini. I foresaw the Lord always before my face, for he is at my right hand. 26. Nikaacha kutishika. Anasema nilipomuona niliacha kutishika. Na moyo wangu ukapokea furaha. My heart rejoiced. My tongue was glad. And there was hope. May this come to us in Jesus' name. May there be joy and hope from today as you turn to the Lord in the name of Jesus. I just request you to stand in the presence of God and open your mouth and tell him to give you the grace. Naomba tu ombi likuwe moja. Mwambie akupatie neema ya kila siku kumgeukia yeye. Kitu kimoja tu. Mwambie Mungu akupatie neema. Na kuambia this one is practical. Very practical. Tell the Lord to give you grace and to enable you to turn your face to God. To turn to the Lord each and every day. To have a time of turning to the Lord. And this will be a testimony in times that are coming, in years that are coming. Father, we bless you. We thank you because you have taught us about turning to you. And when we turn to you, the veils that were hindering us from seeing, they are taken away. We can see open heavens. We can see you. We can see your salvation. We can see your coming through for us. We can see Jesus exalted. Oh, powerful Jesus. We can see you are coming to help us. Blessed be the name of the Lord tonight. Asante kwa ufunuo huu. Bwana tusaidie. Tukapate neema na kibali
na uwezo kutoka kwako wa kila siku kutenga nafasi ya kugeukia uwepo wa Mungu, kugeukia Mungu kwa njia ambayo ni ya kusahau vitu vingine vyote, mambo mengine yote, vitu ambavyo ni vya kutuondoa katika kukua attentive. Tunaomba Bwana utupatie neema ya kukugeukia vizuri kila siku ya maisha yetu. Bwana tunaomba kukuona, wacha kukawe na maushuhuda ya watu ambao wamekuona, watu ambao wamekusikia, watu ambao wamejua umewaitia nini, katika jina la Yesu. Tunakuheshimu Bwana, tunakutukuza Jehova, katika jina la Yesu. Bwana tunakupenda, in the name of Jesus tunaomba na kusema amen. Santeni sana, we bless the Lord. Amen. Amen. Naomba tu tupate sadaka, tuweze kutoa sadaka zetu katika uwepo wa Mungu. Connect na hilo neno, hautasahau. Hata kama unatutazama, tunakuombea mahali ulipo. Just connect with this word and the Lord will help you. God will help you to see him, to turn to him. It is a wonderful revelation kujua kumbe tunaweza kuomba pasipo na kuona Mungu. Na jioni ya leo tumejua formula. Ni vipi tunaweza kuona Mungu? Mungu ataonekana vipi? Na tutamsikia vipi zaidi? Mungu atusaidie as you connect with the offering. Let us pray together. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi umetupatia kuwa katika uwepo wako. Neno lako limetufikia kwa njia kuu na tunashukuru sana. Mungu ishie milele, tunaomba utusaidie tukaingie katika ilo neno, tukafanye jinsi umetufunza kwa neema yako. Tunapotoa hii sadaka, tuna connect na hiyo neema kwa utukufu wa jina lako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.